Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo. Tunanyenyekea miguuni pako. Ni wengi wametamani kufika jioni ya leo lakini hawajafika. Na sisi ambao tumefika mwana wa Mungu, sio ya kwamba tumetenda mema bali sisi ni watenda dhambi. Jehova, ni neema yako na mkono yako imefanya tumeona jioni ya leo. Kwa sababu jana kuna wengine waliamuka, kuna wengine walilala lakini wakaamkia mambo mabaya. Asa mandugu zetu ambao wameingia kwa jangwa ya moto, mwana Mungu, ninaomba kibali, naomba neema juu yao. Naomba uzima, naomba uponyaji wa haraka. Wengine wako na familia, wengine ndio tegemeo ya familia yao. Jehova, ukawaponya haraka, ukawadunga shindani ya uzima, kwa sababu wewe ndio daktari. Tunaweza kuwa tunanena tu, lakini mwana Mungu, wewe ndio uko na thawabu. Na nchi yetu ya Kenya, mwana Mungu, kama kuna mtu amekutenda dhambi, mwana Mungu, kama kuna kiongozi yoyote ako kwa serikali amekutenda dhambi, kuanzia kwa wale ambao wanajiita ma prime minister, ma CS, deputy wake na rais wake, kama kuna mmoja amekutenda dhambi, chukua yeye haraka, kwa sababu sisi hatutakubali maovu katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya mtu mmoja. Chukua yeye haraka ili Kenya ipaki huru. Na kama pia ni Mathakoma alileta hii shida, ongelesha yeye kwa usingizi na umchukue. Kwa sababu sisi tumechoka, mwana wa Mungu. Kenya tunapitia mambo mazito na tumefika mwisho. Imefika wakati mpaka mioto inalipuka, magazi inalipuka, inachoma watu wetu. Na watu wote wa UDA wapatie ugonjwa ya akili. Na wote ni wendazimu. Mwana Mungu, tusaidie. Saidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mahali alipo, pamoja na Kalonzo, wote ni vinara, Martha Karua, waelewane ili 2027 tupate flag bearer ambaye ako strong, ambaye atapeleka Farao nyumbani. Kwa sababu hii uongozi, Farao alijipiga kifua, lakini ukamtuma Musa, ukaambia Musa, enda waambie Farao achilie wana wangu wa Israeli, wa Egypt, waende Israeli. Farao alipo kaidi amri, ulimuonyesha cha mtemakuni. Na Farao unamjua, Sakayo unamjua, ametravel yako inje. Unaweza kabiliana na yeye unataka akiwa kwa anga uko juu. Fanya maneno uko juu. Tusikie tu breaking news, kuna kitu imefanyika. Kwa sababu sisi tumechoka, tunaumia, na Farao na randaranda. Asante, bila kusahau bunge ya Jakaranda. Hata wale wanacheka waongezee miaka, kwa sababu hii ni maombi tu, sikosoi mtu mwingine. Biblia inasema mwanamke mchawi hastahili kuishi, na Farao ni kama mchawi. Kwa nini aishi? Bunge yote ya Jakaranda iko chini yako. Wale wana kazi wape, wale wajaoa waoe, na wale pia wameoa wanataka bibi ya pili apatikane. Kwa sababu hiyo ndio hali. Asante mwana wa Mungu, speaker wetu ako chini ya ulinzi wako. Mprotect na damu yako Yesu Kristo. Kwa sababu wewe ndio mponyaji na wewe ndio ulimchagua. Wana media wote wale ambao wanatishiwa, wanafanya kazi ngumu. Mwana wa Mungu asaidie, wafiche chini ya ulinzi wako, kwa sababu unaweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo, mtu anisaidie kusema amina. Amen.